Asante sana mtazamaji, kama tulivyoahidi hapo awali ni kwamba ukumbi upo katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa, majumba la mikutano ya kimataifa la KICC, hususan kusikiza maoni yakitolewa kwa mara ya mwisho baada ya kukusanywa kwa muda wa wiki mbili hivi kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024. Hapa studioni ninao wangwana ambao watatusaidia kuelewa zaidi hii leo, ikiwa siku ya mwisho kwa wananchi kutoa maoni yao pamoja na sekta mbalimbali humu nchini. Ninaye bwana Ernest Muriu ambaye ni mtaalam wa masuala ya ushuru. Karibu sana katika studio zetu. Thank you. Asante. Vile vile tunaye bwana Rufus Kadenge ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Karibu sana katika studio zetu. Na hatimaye tunaye bwana John Miano, mtaalamu wa masuala ya uhasibu ama ukipenda masuala ya accounting. Karibu sana katika studio zetu. Nashukuru sana. Moja kwa moja basi, najua mmefuatilia kwa makini matukio ambayo yamekuwa kiendelea katika ukumbi na katika sehemu ambazo maoni yamekuwa yakitolewa mara kwa mara. Nataka nianze na wewe bwana Rufus, kwa sababu katika masuala ya uongozi lazima unajumuika na wananchi. Na wengi wao wametoa maoni ya kuonyesha kwamba iwapo mswada huu utapitishwa kama ulivyo, basi utakuwa ni wenye kuwakandamiza. Tupe sauti ya mashinani, tupe sauti ya wananchi katika matarajio yao katika mswada huu wa fedha. Asante sana Nimrod, nashukuru kwa nafasi hii. Ni kweli mswada ukipitishwa utawagandamiza wananchi, na si wananchi kuchaguliwa ama vikundi vya wananchi, ni wote wote kabisa, wale walioko chini na wale walioko hata juu, itawagandamiza. Ukweli ni kwamba nafikiria serikali, katika dhamira yangu mimi, wanataka kukata ule mti ambao unawapatia matunda. Sielewi mpango wao ni nini ama kile ambacho wanadhamiria kupata, kwa sababu wanapokata ule mti ambao unawazalia matunda na ni matunda wanatarajia ili wafuge, mimi sielewi, sijui kuna shida gani. Kwa sababu ukiangalia huu mswada, zile taxes ambazo umeweka, ina impact yake ni unaenda chini chini kabisa kule mashinani. Tukiangalia vitu basic, kwa mfano kile ambacho mwananchi akiamka, awe chini awe juu, lazima apate atumie kama mkate. Ukiangalia mkate tunatumia tu kama mfano, lakini ukiangalia hiyo iko levy, ina impact vitu vyote vile ambavyo mwananchi wa kawaida akiamka anatumia, Nimrod. Kila kitu, mkate, mafuta ya kupikia, vitu vyakula vile vya chini kabisa, iko levy, ina impact pale, na mwananchi unapata anagandamizwa kwa sababu bei ina hiyo mswada unapopitishwa hivi, bei zitabadilika na zitapanda. Itakuwa vigumu sana mwananchi wa kawaida kujimudu unapoamka, manake vile vitu vya kawaida tulikuwa tunakula mihogo, sasa hali ya anga imefanya hata mihogo haipatikani. Kwa hivyo kila mtu akiamka ni kutafuta mkate, kutafuta maandazi, mahamri. Mahamri, maandazi yote yanapikwa na mafuta. Wewe niambie, mafuta imeongezwa sijui karibu shilingi 160 16 shillings per liter. Niambie ile impact, mtu atakimbilia wapi? Mihogo huna, maandazi huwezi, mkate huwezi, ukiamka utafanya nini? Haya, twende kwa wale mengine. Kwa mfano ile tax ya okay, tumeongea mambo ya kuongezeka kwa bei za bidhaa kwa sababu ya eco tax na excise duty. Ukiangalia manufacturing wamekuwa impacted kabisa, ambapo sasa itabidi wapunguze wafanyakazi kwa sababu hawawezi kumudu kulipa mishahara kama gharama za uzalishaji, production cost itaongezeka in a big way kabisa, itaongezeka. Zuia hapo kidogo bwana Rufus, takuja tuzungumzie mambo mengi zaidi, maana hata hao wafanyakazi unaozungumzia ni watu na familia zao, na ni watu wanaotoka sehemu ambazo pia matatizo yapo. Bwana Ernest, tumekuwa hapa wakati mwingine tukizungumzia tu masuala ya ushuru. Kwanza tuzungumzie mzigo huu, na ni kitu gani ambacho kilitoa muongozo hasa kwa wale ambao ni watungaji wa sheria kama hizi ambazo zinakuja zinakuwa mswada na zinakuja zinakuwa sheria, kwa minajili ya kukusanya fedha ili ziweze kutumika katika miradi ya serikali. Muongozo wao na dhamira yao ilikuwa nini haswa katika kuongeza ushuru, katika sehemu nyingine ambapo wananchi wamesema kwamba ushuru unajirudia wenyewe kwa wenyewe?
juzi tukifanya mahojiano katika Big Conversation upande wa KRA ukieleza kwamba wananchi wote hawalipi gharama inayofahamika kama income tax ama motor vehicle tax, ikisemekana kwamba kwa wewe kutoka hapa pale ulipotokea nyumbani kuja hapa KICC inadaiwa kwamba kuna income ambayo umegenerate kutoka kwenye gari lako kwa mfano. Sasa tufafanulie ni income gani ambayo mimi nimejileta kazini, sasa natozwa kwa nini? Hali najua wakati nimetia gari langu mafuta tayari nimetozwa kiwango fulani cha ushuru ambao inakwenda kwenye serikali. Wakati ninapokuja hapa kufanya kazi kwa mfano, mshahara wangu utakuwa umetozwa ushuru fulani unaokwenda kwa serikali. Sasa hapa katikati palipo na mimi kutoka hapa ama wewe kutoka hapa kwenda kazini, umepata nini ambacho serikali inataka kuchukua kama ushuru kutoka kwako? So kwa maoni yangu hii motor vehicle tax inatafuta kutax income haijulikani, because value ya gari si income. So nilisikiza mtu wa KRA Morris Orei akiongea kwa Citizen akasema wanatafuta watu wale hawalipi ushuru. So nikaangalia hii design ya hii tax. Na kwa mtazamo wa maneno yake ni kwamba kuna baadhi ya wenye motokaa ama magari ambao hawalipi ushuru. Lakini vile hii ushuru imedesigniwa, ina tax mtu yule analipa pay as you earn, mtu yule analipa corporate income tax, mtu analipa personal income tax, mtu analipa turnover tax. So kusema hawalipi si kusema vizuri. Kwa sasa ni kuita watu tax evaders. Yes, huwezi sema tu blanket kila mtu ni tax evader. Mtu yote kwa na gari ni tax evader. So hii sheria vile imeproposiwa inastahili iangaliwe tena. Ikiwa intention ilikuwa kutafuta mtu alipi tax, wanaweza itume ikue advance tax. So ulipe ushuru kama vile watu wa matatu na watu wa basi, lori, pickup wanalipa advance tax. So hawa watu wakilipa advance tax mwisho wa mwaka, hii tax wamelipa, ikiwa uta declare other income na income tax return yako, basi utakata hiyo advance tax. Hata hii inastahili kuwa hivyo, lakini vile iko si advance tax, hii ni final tax na ina target kila mtu. It's unfair. Yes, na government, central government haina right ya kutax property in Kenya. Na kwa werevu wao inakuja kwa njia ya kwamba gharama ya bima ya insurance ya gari yako bila shaka itapanda. Yes. Sasa tueleze hofu, kwa sababu tukiangalia idadi ya wengi ni kwamba ndio mtu anaweza kuwa na gari, lakini ukiangalia mapato yake si mengi. Ndiyo. Anatumia gari kwa shughuli za kila siku kwa sababu ni rahisi. Ndiyo. Lakini ukiangalia mapato yake ya siku, mapato yake ya mwezi au ya mwaka si mengi kusema kwamba ati kwa kuwa na gari basi ni tajiri mkubwa ama ana fedha nyingine ambazo lazima atozwe. Sasa ina maana kwamba kuna baadhi ambao wametoa kauli zao, hata wenye kumiliki kampuni za bima wakitoa maoni yao, wanasema kwamba ushuru kama huu ama utozwaji wa ushuru kama huu utapelekea idadi kubwa sana ya wale ambao wamekuwa wakilipa bima kwa magari yao aidha kuacha au kulipia bima ya chini zaidi. Ikiwa ametokea kutoka comprehensive, basi itabidi alipe third party. Hiyo ina athari gani moja kwa moja kwa mfuko wa serikali ambao hawa wangwana wanataka ushuru zaidi uingie katika hazina ya serikali? So kuna vitu mbili I think hapa at play. The first one inaonekana ni kama government inataka ku discourage use of motor vehicles, magari, because hata kwa eco tax ukiona eco tax imeimpoziwa kwa motorcycles ziko na petrol engine. So ni kama wanataka watu watumie magari less, ni kama wako na agenda ya environment. So probably from one angle hiyo ndio wanataka kufanya. Probably also in a ripple effect ni to reduce the dollar outflow kutoka Kenya. So the demand for imports ita reduce. So probably on one agenda. Unfortunately wako watu wapatia reasons for most of these taxes wame propose. So hii ni kuhazard a guess. My guess estimate ni probably that is one. The environment. Secondly, yes, impact kwa mtu wako na gari. Ikiwa wasa wewe budget yako ni 50,000. This is you watch nitalipa insurance every year. Alafu sasa umeongezea hasa another probably 25,000 ya kulipia motor vehicle tax. That means sasa budget yako either increase to 75,000 or you reduce the type of cover. So ikiwa ulikuwa na hasa political risk cover, naweza sema toa hiyo. Ikiwa ulikuwa na hii rider ya excess,
tunaweza toa hiyo. Mara nyingine mtu anaweza sema hata mimi tu acha nichukue third party. Yes. So of course kuna people that are change the spending habits. Like every new tax ina changing spending habits za mtu. Mtu anaweza sema okay, acha gari kae kwa nyumba, sihitaji, nitaanza kutumia public means. So from any hiyo inaweza kuwa na good environmental impact, lakini inaweza reduce the collection. Yeah, asante sana. Zui hapo. Bwana Miano, najua katika masuala ya biashara, katika masuala ya masomo la biashara kuna kitu tunaita balance sheet ambayo lazima iwiane. Kwa sasa hivi serikali inataka kuongeza ushuru, lakini kwa bahati mbaya kwa mwananchi wa kawaida, kwa mfanyikazi yuko katika sekta ya umma, kwa mfanyikazi yuko katika sekta ya binafsi, utakuta kwamba si wengi ambao mshahara wao umeongezwa. Kwa hivyo pendekezo au mapendekezo yaliyoko katika mswada huu wa mwaka 2024 hauzingatii iwapo mtu ameongezewa mshahara au mapato yake yameongezeka, haswa kwa wale ambao wako katika sekta ambazo wameajiriwa, sio watu ambao wanafanya biashara zao. Tueleze, ikiwa serikali lengo lake ni kuongeza ushuru na mapato kwa hazina yake ya serikali ya kitaifa kwa matumizi, itakuwaje wakati ambapo Mkenya bado mapato yake yako chini, hajaongezeka kutoka mswada uliopita ambao umekuwa sheria mwaka 2023 na hivi sasa? Nashukuru Nimrod. Nafikiri mwanzo we have to recognize we are here courtesy of our constitution chapter 12 ya public finance article 201. Inatupatia ruhusa kuwa hapa leo, mambo ya public participation ambayo inasema masuala yote ya kifedha na vile ukusanyaji wa ushuru utaendelea, lazima haya mambo yakuwe yamekubalika katika public. Kwa hivyo public participation ni muhimu sana, inaongea kuhusu openness na accountability. Hatutayazungumzia sana, lakini nilikuwa nataka to recognize we are here courtesy of our constitution chapter 12 article 201 ya constitution. Umeniuliza mambo ya yule mtu ameajiriwa, itakuwaje anatozwa ushuru kwa matumizi ya zile pesa, sababu bidhaa zimeenda juu, ilhali yeye hajaongezewa ule mshahara wake. Sasa unaona hapo kuna shida tunaita ya disposable income, kwa sababu wakati mwananchi anatoshwa ama bei za bidhaa, ndio ile tunaita mfumuko wa bei, ukienda juu sana, mwananchi anabaki hana pesa mingi sana ya matumizi, imebaki kwa mfuko wake. Lakini hata kabla tufike hapo, mimi najiuliza maswali kama hili jumba liko hapa linaitwa treasury and economic planning, maana hapo ndio mambo yote yanafanyika. Kama wakati wakifanya hii finance bill walizingatia kitu tunaita LAFACAF kwa accounts ama kwa economics. LAFACAF inaongea kuhusu uhusiano wa the tax regimes na percentages na ile revenue itachukuliwa. LAFACAF inasema hivi, it is an inverted U. Unajua vile tulikuwa inaenda, ukienda juu sana katika percentages za taxes, basi you can only start coming down kwa ile revenue unaokota. Kwa hivyo unaangalia, kwa hivyo inamaanisha kwamba ushuru ukiwa mkubwa, hata zile pesa mama pato unatarajia inakwenda chini, hata serikali yenyewe itakosa hizo pesa. Nikupe mfano, huyu mwananchi ambaye ameajiriwa, sababu nitumie hilo ndio umeniuliza, unaangalia mshahara ni ule ule, lakini unaangalia kienda kama kwa mafuta ya gari lake lile linampeleka kazini, unaangalia mafuta imeenda juu. Ukiangalia kama ni ile bei ya sijui diapers tutaitaje kwa Kiswahili, naweza kusema nepi. Nepi zile. No. Yaani ukiangalia utapata kuna mfumuko wa bei. No. Bidhaa zitakuwa zimeenda juu sana. No. Kwa hivyo wale vile mtu wa kawaida atafanya, kwa sababu mshahara ni ule ule, ataondokea. Ataanza kuangalia sasa, ataanza ile kukua avasi. Anakaa mbali kidogo. Sasa kama mkate umeongezwa ushuru, yeye atatumia zile kasava na zile sweet potatoes ama nduma ama viazi kweli. Sasa ukiangalia ule ushuru katika ile production ya mkate na manufacturing, hiyo value chain yote, serikali imekuwa ikiokota ushuru pale kwa mkate. Lakini sasa huyu mwananchi ameenda kwa kasava na yale mambo mengine. Kwa hivyo serikali pia haitapata ushuru kwa wapi ambao inatarajia kupata, ambao inatarajia kwa hiyo value chain ya mkate. Lakini pia sasa ukiangalia huyu mwananchi wa kawaida, sasa unaangalia zile pesa amebaki nazo kwa sababu bidhaa zimeenda juu. Ukiangalia ile matumizi yake kama ilikuwa 10,000, sasa imekuwa ni 15,000. Anabaki hana ile disposable income. Kwa hivyo utaangalia kuna sekta
ambazo zitakuwa affected. For example, zile sekta za hata entertainment. Mm-hmm. Yani ile kitu si lazima ukue nayo, hiyo utawacha nyumbani. Kwa mfano hata hili gari, itabidi sasa tuanze kufanya ile carpooling. Unawacha gari, pia unaangalia serikali kuna ushuru inakusanya kwa mafuta, katika ile value chain ya mafuta ama katika zile services za magari. Kwa hivyo pia serikali pale utaona ushuru utaanza kupungua. Haitaweza kuokota zile pesa kwa sababu watu wameondokea. Hilo ni swala zuri na nakurudisha kwako Miano, manake hata ukiangazia mbali na masuala ya mswada wa fedha, ukiangalia tu wakati ambapo tulikuwa na tandavu la corona, wananchi wengi waliathirika, na mpaka sasa hivi kuna wale walibadilisha desturi zao za maisha. Kwa mfano, wakati huo ilikuwa hoteli nyingi zilifungwa, na watu wakaja wakagundua kwamba kumbe naweza kubeba chakula cha nyumbani na nikaenda kazini. Sasa utakuta hata hapa mjini Nairobi kwa mfano, kuna hoteli ambazo zilikuwa zinategemea wafanyikazi wengi kwenda pale vibandani kununua chakula, lakini kwa sababu mtu alibadilisha desturi kwa miaka miwili, anajua kwamba bakshishi ya jana ya chakula naweza kwenda nayo nyumbani. Kwa hivyo na maana kwamba ushuru ambao unatokea katika mikahawa ama hoteli tayari ushapungua. Halafu serikali mwaka uliopita, mwaka 2023, kaleta tena ushuru nyingine ambazo zimekandamiza biashara kama hizi. Kwa hivyo unajikuta kwamba kila kukicha, kutokana na desturi za serikali kutaka kumkandamiza Mkenya na desturi za Mkenya mwenyewe kupunguza gharama zake, serikali bado haiwezi kukamilika kuweza kutimiza mahitaji. Tupe mfano wa sasa hivi ambapo tunatunga mswada mwingine ama tunatarajia kufanya sheria, wakati ambapo mwaka 2023 KRA kwa mfano haijaweza kukusanya makadirio iliyokuwa imeweza kukusanya mpaka kufikia sasa. Ni kweli. Ukiangalia, mimi nasikia kule mtaani watu wakisema syllabus inakimbia sana. Ukiangalia tumetoka juzi tu katika finance bill. Juzi tu, hata yale maneno ulimi haujakauka. Ndio sasa hivi tena tuko kwa finance bill ya 2024. Basi utaona kuna ile mitindo vile unasema kama wakati wa corona, ofisi pia unajua watu walitoka ofisi na wakajua kumbe naweza fanya kazi toka nyumbani, wamekuwa wakifanya kazi kutoka nyumbani. Kuna yale ile mitindo iliisha kabisa. Sasa unaangalia wakati tunafanya hii mambo ya budgeting na finance bill, na mimi ndio wacha hii nishinde nikirejelea hii treasury and economic planning, najiuliza maswali sana ya wale competency ya wale watu wako pale ndani, kwa sababu kama umepatiwa ile docket lazima ukue careful sana na wale watu mnaketi mnatengeneza haya, lazima ukue very careful na yale mambo unafanya projection ya vile mambo itakuwa. Sasa ukiangalia unaona kuna mitindo fulani kabisa ikiisha sasa hivi, tuseme kama investors wakienda, sababu mambo ya manufacturing pia inawafinya sana, kama environment ya manufacturing inakuwa ngumu, kuna mwekezaji akitoka hapa hata wairudi, maisha yake yote ameenda amekwenda. Sasa lazima pia uangalie haya mambo, na wakati unafanya hiyo balance sheet vile tumesema, pia lazima ulete hii lafa cuff into play, lazima ujaribu kubalance, nikifanya hivi nifanye vile. Sasa kama mwananchi kabisa hata angaliwa yale mambo, kuna mahali serikali itapoteza na itapoteza kwa kabisa. Ni vizuri sana, na mimi nasisitiza mambo hii ya public participation, article 2.1. Kama serikali ingeenda kwa kila sekta, iende kwa sekta ya manufacturing, iende kwa sekta ya biashara, iende kwa sekta tuseme hii ya entertainment, hii sekta ya tunaita aje mitandao, kama ni hii mitandao. Kumbuka vijana wengi sana wamejiajiri sasa, wanatoka shuleni wako hapa, sijui kama Jumapili wewe unatokea unakuja unawaona, wako wengi sana wamejiajiri. Wale vijana wametuondolea shida ya security, kwa sababu wangekuwa wapi? Wangekuwa labda wanaporapora mitaani. Unajua wakati hakuna employment, the next thing security pia lazima kukuwe na spike kidogo. Kwa hivyo serikali lazima iangalie, tukiguza hawa na mambo ya security, unajua kuna haja ukusanye pesa, na zile pesa sijui utakusanya wapi ukaekeze katika security lakini ungekuwa umetengeneza na employment ndio uweze kuchukua zile pesa kutoka kwa wale watu ambao wanafanya kazi. Lazima yale mambo yaangaliwe
kwa undani. Bwana Miano, naomba uzuie hapo Bwana Rufus, Bwana Ernest, narejea vipunde manake kuna maswala Rais William Ruto alizungumzia akiwa Ikulu akizungumza na wanachuo kutoka Harvard akisema kwamba Wakenya wanadhani wanatozwa ushuru mkubwa lakini bado yeye malengo yake ni kwamba ushuru uzidi paka ufike angalau income tax iwe ni asilimia 20 au asilimia 22. Hiyo itakuwa na athari gani? Na je, mnahisi kwamba kuna msukumo hata anavyosema Bwana Miano kwa wangwana walioko katika jumba la Treasury kuweza kuongeza ushuru? Na je, ni lazima ushuru uje kwa pamoja wakati mmoja ama inaweza kufanya hatua kwa hatua? Hayo ndio maswala tutakayozungumzia katika kipindi hiki kinachofuata. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini usiondoke hapo ulipo. Tunarejea na mengi zaidi kutoka jumba la KICC hapa jijini Nairobi. We'll be right back.